السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد أكم حميد من يزمك سبحانه وتعالى لكم تكريح من أماني تميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم tunaendelea na kukumbushana masuala mbalimbali ya dini yetu, na siku yetu hii ya leo Jumanne huwa tukisomeana masuala ya fiqhi ala madhhabi Shafi'i. Na pia walilhamdu tuna ugeni hapa wazetu Tabligh Jamaat wamekuja kutembelea, basi na sisi tutenge muda wetu kushirikiana nao, kwani hii dini kama tulivyosema siku ya Ijumaa kwamba ni jukumu la kila mmoja kufikisha, kwa sababu tumepewa takhfifu na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kufikisha jambo la kheri pale unapokuwa umelielewa. Katika hadithi maarufu sana ilikuwa katika riwaya tofauti tofauti kwamba Mtume sana tabia balighu anni walau aya, nifikishizieni kutoka kwa mimi japo aya moja, yani ishara yote umeiona ya dini khairi basi ifikishe. Sasa ukitaamal maneno haya ndani ya hadithi yetu hii, kuna hakuna namna ya kuepuka, kama unavyotueleza maulama wetu kwamba ndani yake kuna vitu vitatu: kuna taklif, kuna tashrif na pia kuna takhfif. Taklif ni pale tunapoambiwa balighu, manake kulfa hiyo, sasa lazima ufikishe. Anni sharaf, unamfikisha kutoka kwa nani? Unafanya kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unakuwa representative wa ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu la nabiyya baada. Kwa hiyo nini? Ishakuja tayari ni tashrif, kwa hiyo ni mtukufu, unafanya kazi ya mtu mtukufu. Kisha walau aya takhfif, ni kuchachesha, kwamba tusifanye jambo la kukumbushana, kufikishiana ujumbe, kukumbushana kheri ni jambo zito, bali jepesi. Umefahamu masala, unajua mkumbushi mzio bana, kuzungumza msikitini si jambo zuri, linakula thawabu, basi shatosha hiyo, na wewe unapata fadhila za kufikisha. Kwa hiyo wapo ndugu zetu hapa, mara nyingine kuna kuna mentality kwamba mtu kukumbushana anataka lazima na elimu kubwa, lakini la, wala ukalil, jambo kidogo mkumbushe mwenzio. Na likiacho jambo la kukumbushana, ndio mashakili haya yanayotupata, kwamba moyo umeumbwa una ghafla sana, wa masumi al-insanu illa binisyan, mwanadamu ameitwa kwa jina hilo kwa sababu ya asili ile ishtiqaq ya jina, kwamba kuna kusahau sahau. Sasa ndio maana Mtume aliambiwa afanye ukumbusho kwa kuendelea wadhakir, na kama wametuambia ahlul usul fiqhi kwamba al-amru tufidu fauriya wa tikraria, kwa maana yake pambia Mtume somo wadhakir, maana yake hakuna kuchelewa, wadhakir maana yake endelea, hakuna kustop. Kwa hiyo ndio hiyo kazi, ndugu zetu jamaa Tabligh Jamaat wapo, na sisi tushirikiane kwa uchache, kwa hali yako Mwenyezi Mungu atatupa faraja katika umma. Tukiendelea na maudhi yetu ya kifiqhi, jana tulikuwa tumezungumza masala ya takhfiful imam as-salah, kwamba imamu achecheshe swala, asifanye mrefu mpaka watu tena ikawa khushu yao inaondoka, tena wanaanza kuumia ule mwili ima kusimama au kusujudu, afanye takhfifu, kwani hilo jambo ndio lilotaka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo imepokewa na wote Bukhari na Muslim. Mtume akasema, idha salla ahadukum bin nasi falyukhaffif, akiswali mmoja wenu kuwasoisha watu afanye takhfifu, fa inna fihim dhaif, kwa ndani yake kuna dhaifu wasiokuwa wanajiweza, wanakuja wanaumwa, lakini wanajitahidi kuja kupata fadhila ya jamaa. Kwa lazima uchunge, usiangalie tu kwa mimi kiraa changu kizuri nitasifiwa, au wachache wanaona raha. Kwanza ridha nasi
ghayatun la tudrak. Ukitaka kuwaridhisha watu ni jambo haliwezekani. Wewe ufanye kwa kadri muktada sharia au muktada sunna, ufanye kwa ile sharia inataka vipi au sunna ya Mtume inataka vipi. Lakini ukitaka kuwaridhisha kwamba ni swalishe takhfifu ndo watu watafurahi, au ni swalishe haraka haraka nini kwa kuchelewa ndo watafurahi, waifuata sharia tu. Kwa hiyo takhfifu katika kuswalisha inahitajika, kwa sababu faina fihim dhaif wasaqima walkabira, ndani yake kuna dhaifu, kuna wagonjwa, kuna watu wazima. Mwenyezi Mungu kaza watu wazima, na kwa baadhi ya riwaya kwamba pia kuna nini, kuna watoto wadogo na watao wakafanya shughuli zao. Kwa usije ukatabikisha sana mpaka akaamua akachopoka mwenyewe mtoto mdogo, maanake anaona jambo langu nalikosa. Kwa hiyo lazima tuwe na nini, tuwe takhfif. Lakini faidha salla linafsi, akiswali peke yake, falyutawil mashaa, atawilishi anavyotaka. Hii ndio sunna. Lakini sasa warangi wetu tunakuwa na ghururi. Ukishambia bwana, bwana kama Sudesi bwana, wewe bwana kama Hudhaifa, leo tumeswali kama Madina, basi ndo siku ya pili basi mtanielewa, itakuwa foka wa Hudhaifi, itakuwa zaidi ya Hudhaifi. Sasa la, haitakiwi hivyo. Wewe ufuate sunna na sharia inataka vipi. Kwanza daima ni mwanadamu kukaa na kitu muda mrefu una taabu, kwa bora ukafanya uchache watu wakatamani na siku ya pili na tatu. Ukifanya kwa urefu mpaka tena washachoka. Ndio maana Waarabu wana usemi wao kwamba aljadidu ladha, kitu kipya chote kina ladha siku zote. Maana yake kile kipya kilikuwa ni kina uzuri, lakini kwa sababu ukishafanya muda mrefu watu wamekizoea, hakuna ladha tena, ingawa uhalisia wake upo pale pale. Haya ndio ilikuwa masala jana tulizozungumzia. Mzungu tafikie tu yatatbikishe, na ni jambo letu wote. Akionekana imam anazidisha, basi apewe tambihi kidogo, awe mutawasit, awe kati na kati. Leo tunaingia masala ambayo inasema hivi: karahiyatu imamati man takrahuhu aljamaatu, man takrahuhu aljamaatu, kuchukia kuswalisha mtu ambaye, au machukivu kisheria kuswalisha mtu ambaye ile jamaa pale ya watu wale wanachukia kuswalishwa na yule mtu. Yani wanaona, kwa nini atuswalishe fulani, kwa nini atuswalishe fulani? Lakini sio kwa sababu ya mambo binafsi, bisababu amri dini, jambo la dini, labda ana khalal, anaonekana sehemu labda za shubuhati kidogo katika usafi wake au katika fikhi yake, hapo sawa. Si tu kwa sababu yule sio Mwarabu au yule sio Mswahili ile bwana sio Mhindi, la, amru dini. Inna akramakum inda Allahi atqakum, tukufu na mkarimu mbele ya Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nani? Yule alikuwa mcha Mungu ndo akramu inda Allah, la laun, la jism, la jamalia. Kwa hiyo maudhui hii inasema hivi: yukrahu lirajuli, inachukiza kwa mtu, an yaumma unasan, awaongoze watu, hum lahu karihun, wao kwake yeye wanafanyaje, wanamchukia. Lakini idha kanat karahiyatuhum lahu bisababi dini, ikiwa kule kuchukia kwao kwa sababu ya nini, ya dini, ama sababu ya kipuzipuzi, haitoangaliwa. Kwa nini? Kwa sababu swala haitoswihi, swala haitoswihi. Kwa maana kuna baadhi maulamaa akiona kidogo tu ana misunderstanding katika msikiti wake, ujiepusha sana. Hizo maulamaa wakubwa mara nyingine atakuswalisha hawataki, utanguliza watu wadogo. Saa nyingine anao sababu niliwashtukia watu wakaniona mimi sivyo, labda nilimsema mtu kwa sababu yeye tayari ana mansibu, ana cheo, kwa hiyo apitisha wale wanafunzi wake, saa nyingine hata watu ambao usiwadhania, kwa sababu ile kuhofia kitu kama hichi. Lakini katika babu ilmi wal fiqh mas'ul, katika mlango wa ilmu na fiqh, yule mwanachuoni mas'ul, yeye ndo aswalishe, kwa sababu ndo aulawiya bil imama, yeye ndo yuko katika ile ubora wa kuwa imama. Sasa kwa nini tumsikize Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ambayo katika hadithi
amepokea Ibn Majah bi isnadin hasan, kwa mtiririko uliokuwa mzuri wa kihadithi. Mtume sasa anasema thalathatun la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibran, watu watatu hawa hazinyanyuki swala zao, hazinyanyuliwi swala zao, fawqa ru'usihim juu japo ya ile ruhusi tu, yani swala kufika hapa tu haiendi, japo shibran, yani shibran ni kama sentimita 10 hivi, japo shibran, na shibran ni hii baina kidole na hii hapa shibran, japo shibran moja. Wengine wakasema shibri katika vipimo ni urefu wa mkono mpaka hapa ndio shibra, basi ile swala yake ifanyaje, hainyanyuki. Ni ajabu, wakati kwa Mwenyezi Mungu ilehi yas'adu kalimu tayyibu wal amalu salih yarfa'uhu. Sasa inakuwaje kwamba hii haifiki na jambo jema? Naam, kwa sababu watu wanachukia kuongozwa na wewe, kwa sababu ukajilazimisha tu kwamba ajenga babu msikiti wangu, huu msikiti alijenga babu yangu marehemu babu, bwana mimi ndio mwenyewe. Sasa sawa, lakini madrasa hujapita alhabibi. Sasa ngine ulikuwa muwadhafu huko sehemu umestaafu, sasa naye nataka mashaallah uwe miongoni mwa watu ambao la yajuzu hapa, kwa sababu watu wakichukia tu, jiepushe, unasababisha swala zisipande juu kwa maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, thalathatu la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibran. Hapo ndo mahali kwetu shahid, ndo pa kupashika kwamba mtu ukiona anachukua chukua na watu asiswalishe. Lakini hadithi inaendelea kwamba rajulun pia sah. Hiyo ilikuwa ni hali ya hukumu tunaelezea. Sasa ni nani ambao swala zao zinyanyuliwi walau shibri moja kichwani kwao? Wa kwanza, rajulun ni mtu ambaye amma qauman, ameongoza watu wa humlahu karihun. Ni riwaya hii hadithi ya Mtume, mtu ambaye ameongoza watu na wao wanamchukia. Mtu wa pili, wa mraatun, na mwanamke naye batat, amelala usiku mzima, amepitiwa na usiku mzima, wazaujuha alaiha sakhitun, na mumewe kwake yeye amekasirika naye. Lakini haya mengi hayapo tena majumbani, wanawake ndio malidas wakiwa ndani. Hata uulize aya na hadithi hazishiki sasa hivi wakati wetu, na ndio pale tunarudi kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa ametukumbusha nini, fadhfadhu bidhati din. Yule mwanamke akiwa na dini ataelewa wigo wake au mpaka wake ni hapa. Kiutakuta mara nyingine anataka authority kubwa ambayo sio yake, mwisho wake analala, mume amekasirika, ameghadhibika, na yeye mwenyewe anaenjoy kabisa, wala hana shaka. Tutaonyeshana kama wenyewe wana usemi wao, usemi wa mitaani, wakwambia ukimwaga mboga sijui unamwaga na ugali, yaani akimwaga ugali unamwaga mboga, kwamba hakuna kabisa masala tena ya kidini. Sasa Mtume akwambia fadhfar bidhati din. Sasa huyu mwanamke akiwa anajua dini atahofia hii hali kwamba zauj ambayo batat wa zaujuha alaiha sakhitun, ataepuka kwamba mwanamke ambaye amelala na mumewe amekasirikia. Lakini kukasirikia sio kijinga jinga, kwa sababu ambayo sharii. Na mtu wa mwisho, ahawan mutasawariman, ndugu wawili ambao katika ugomvi. Hawa bwana anataka kiswali bwana, na wakati wetu ndo ghurur kwelikweli, yani mtu ajiona kwa sababu ana swali basi ana shaka ndugu yake hata asizikane, haina shaka kwa sababu ana swali. Lazima upambanie kwa sababu ndio dini yako, kuelewana na ndugu. Na jambo hili limekuwa sugu, limeenea hata ukiwa umefanya vyema unaonekana, lakini ni jambo kubwa bila Mwenyezi Mungu. Ndugu kuwa wako katika magomvi haisulihi, jitahidi kutafuta njia kusuluhisha. Haijawezekana kuwa na nia nzuri kwa ndugu zako, labda mwaka huu, labda mwakani, lakini sio sababu mimi na swali ndo basi. La, swala yako ushaambiwa hapa, la turfa'u au fawqa ru'usi tu haiendi, manake haitokubaliwa. Kwa hiyo haya maeneo ndio swala zao hazichukuliwi kwa sababu kuna mapungufu. Kwa hiyo na imamu nayo ni sehemu
ya kuangalia kama watu wanachukia, ina maana gani? Hii ni mantuki, hii ni mafhumu kwamba imamu utakofanya fanye mambo watu waridhie na wewe, wasiwe sehemu wanakarahia karahia. Kama una mambo ya shubuhati yaepuke, kama una mambo ya mapungufu yaepuke. Namna hiyo ndio natakiwa tuishi namna hiyo. Kama una namna Mwenyezi Mungu amekuojelewa ni talent, una mambo mazuri mazuri ya vipaji, yatekeleze watu wapate wepesi. Hii ndio mafhumu yanatakiwa namna hiyo tuelewe, kwa sababu kinyume cha hapo utakuwa wewe swala lako alinyanyuliwi. Masala ya pili katika masala yetu ya jamaa leo ni moja hiyo ya pili inayofuata. Mtu kichukulia toka nyuma ni masala mengi tuzungumza, baada ya kumaliza ile babu salati jamaa tukasema kunaka masail. Kuna masail moja wapo tushaeleza masala takriban manne, na jana la tano, ile la sita, sana la saba, lakini kwa leo la pili ni nini? Mayali al-imam wa inhirafu al-imam ba'da as-salam, wa inhirafu al-imam ba'da as-salam. Vitu vile vimeunganishwa katika haya masala. Masala kwanza ni mayali al-imam, ni nani anamwandamia imam au yule ambaye anamwandamia imam, ambaye kwetu hili limekuwa halichungwi sana. Ukilifuatiliza utaanza ambao unaanza kubagua msikiti ule wa Mamwinyi bwana, lazima pale mbele wanataka wao tu wakae. Ipo namna hiyo, ule msikiti bwana wa Mamwinyi wanataka pale mbele wakae wao tu. Ni sharia jamani, pale mbele kuna utaratibu wake. Yule imam anaweza kutokana na chochote. Kama juzi tulikuwa tunasoma masala ya istikhlaf wiki iliyopita, jana tukakumbushia kidogo. Kuna wakati imamu anakuwa amepata dharura, inabidi amweke imamu mbadala. Sasa imamu mbadala atakuwa la haulai wala haulai. Yani hii ni swala, kufaulu ni kuwa na imani, na imani inapatikana vipi? Katika swala. Ile swala yenyewe itimie vipi? Kwa khushu'i. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sasa ile khashia inatakuwa hii swala yenyewe ifanywe kwa namna ile kuwa nzuri. Sasa hapa anakuja tu mtu yote anasimama tu kwa sababu labda tunajua na amevaa sivyo ndivyo laiq. Ndio masala nataka kuzungumziwa hapa. Anasema kwamba Sheikh rahimahullah kwamba yustahabu, inasuniwa, an yaliya al-imama ahlul ilmi walfadli, inasuniwa kwamba aandamie baada ya imam, yani nyuma pale ya imam, aandamie baada ya imam watu wenye ilmu au watu watukufu tukufu, wenye salah, wenye birri, wenye wema na uzuri. Mzee atakwambia asa utajuaje huyo mtu bwana ana ilmu au na wema? Sasa nikasema vile mwanachuoni kwani mpaka avae joho avae kanzu? Masala hayakusudii hivyo. Master anatanabaishwa kwamba ile mbele, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe ujiassess, mimi nina haki kusimama hapa nyuma ya imam? Ninauelewa au mujaradi tu basi nimekuja nimesimama? Masala sio kwamba kuangalia kanzu, kuangalia siungo mzuri, yani kwamba ikitokea dharura imamu wewe ndio unaofuata. Kwa hiyo pale unakuwaje sasa? Kwa hiyo inabidi lazima tuwe makini katika hilo. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunafanya hivyo kwa sababu ya hadithi iliyopokewa na Imam Muslim kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema layaliyanni minkum ulul ahlami wanuha, aniandamie mimi, anifuatishie mimi nyuma yangu miongoni mwa nyinyi wale ambao washabale na kisha nuha, watu ambao wenye utambuzi, manake ahlul ilmi, akili iliyokuwa sawa. Ina majina mengi sana, kuna hija, kuna hijri, kuna akli moja inuha. Lugha ya Kiarabu ni pana, na nuha manake ni mtu mwenye akili iliyobeba muongozo. Akli ni ile akli, akli tunasema sote wewe una akili bwana, ile ni akili ambayo iliyobeba mana, iliyobeba kitu ku control, kuzuia. Ukitafanya hichi na kuzuia, wewe una akili. Lakini nuha ni akili ambayo iliyobeba muongozo, yani najua hichi tukifanya hivi itakuwa hivi.
Kwa hiyo ndio maana Mtume sana anatuambia hivyo, yustahabu ile jambo, hayo masala. Kwa hiyo hapa mbele jamani, ile front line hasa watu watatu sunna, wale watatu wa nyuma imamu, kama mwenyewe Mtume sana alikuwa akipanga Abubakar na Umar na Uthman walikuwa wakikaa sengine kuribu mmoja huweta katika wale masahaba, lakini ambao wamekusanya vitu vyote, wamekusanya fadhili na ilmu, wanakaa ile safu ya mbele. Kama masala pili sasa, kama kwamba yustahabu al-imam idha sallama ayanharifu an musallahu yaminan, na ili pia ni sunna iliyoachwa sana, kwamba vile vile inasuniwa imamu anapokuwa ametoa salamu ageuke kulia kisha kushoto, wayastakbilu nasa biwajhihi, na anawaelekea watu kwa uso wake. Tunasema sunna ambayo imepotea, yani ile kwamba ukishaweza kuswali watakuwa wageukie waumini, wageuke watu, ingawa ipo katika baadhi riwaya ile mujarradi, au wanasema kiqawaidi za kifiki na sheria, kwamba idha shara walau bi ba'dhi wajhin fi amrin shari'i qad shara'ta qad adaita au kama qala ulama, kama qala ulama, kwamba ukiwa wewe umejaliwa kuingia kwenye jambo lolote la amri, jambo la sheria, japo kwa wajibu kidogo, basi ndio unahesabika. Ndio maana mara nyingine sehemu yetu tuka iktafi, tumetosheleza ile kugeuka kupinda kidogo tu, na akapinda ubavu wa kulia sio wa kushoto, na kunafaa kugeukia kushoto. Mtume sasa alikuwa anageukia pande zote mbili, kwa sababu alikuwa anaelekea watu. Yani mtume aliweza kubendi kwa kulia, au alikuweza kubendi pia kwa kushoto, hivyo kugeuka kuwaelekea watu. Lakini wao ukiamua kugeuka nusu, basi utageukia kulia, lakini akielekea mtu kuelekea watu sio jambo baya. Sio kama vile baadhi wachache wanafahamu kwamba akishageukia watu kama alikuwa na kibri anajiona, bwana mashekhe wamekaa hapa alafu anageuka tu, lakini ni sunna kufanya hivyo. Lifiili Rasul saw salam dhalika, kwa kitendo chake Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo, katika imepokewa na Abu Daud na Tirmidhi, wa hasanahu kutoka kwa Qabisa bin Halub qala kana nabiyu saw salam ya umuna, alikuwa Mtume saw salam anatuongoza sisi, manake anakuwa imam, fayansarifu ala janibaihi jami'an, anageuka la janibaihi, yani pande zake zote mbili Mtume anageuka, ima atageuka kwa kutumia kushoto, watakao kupendea kwa kulia. Ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yuhibbu tayamunu fi amrihi kullihi, ingawa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikipenda sana kulia kulia, kufanya kule kuume kuume, yani ule mkono wa kulia, katika mambo yake yote alikipenda hivyo. Lakini riwaya inatuambia janibaihi, yani kwa mimbari ya wazi, Mtume alikuwa akigonga katika moja ya pande zake mbili zote, jami'an anawageukia watu, ima ala yamini au shimali, anawageukia watu na kuanza kufanya adhkari na mengineyo. Kutokana na wakati tutasoma hapa, Mwenyezi Mungu atutawafikia insha Allah, tutaje kueleza sunna za taswiyati sufufi, na pia hali za masbuki, na pia jamaa inapatikana kudirikiwa, mtu amechelewa ataidiriki kwa vipi, hivyo kukumbushana, kwa sababu masala haya wengi tunayajua, lakini kwa sababu fatra ndefu rangi tunasahau. Atujalie miongoni ambao yastamuna alqawla fayattabuna ahsana. Allahu ta'ala alam. Al-Fatiha. ربنا افتح لنا فتوح العارفين فتوح الأنبياء والشهداء والصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين.